studio. Sawa, hii ni Bramwell. Ananiambia kwamba washafika. Na angalau na mmoja wao pia yuko ndani. Na tayari nataka tusikie sauti yake tu, atuambie kama wamekunywa breakfast, wamekuja bara, ama watakuwa naimba wakiwa na njaa, itakuwa namna gani. Kwa hivyo acha tuone kama sauti yake pia ni kama ni ya mwimbaji ama huyo ni dereva. Umeenda shule ama bado? Haya bwana, vipi kaka? Kwema. Habari ya asubuhi. Salama. Wewe ni nani kwanza? Umetoka wapi? Jina langu halisi ni Mike Masubo kutoka Nairobi. Mike Masubo. Yes. Kutoka Nairobi. Umekuja naona Bereans? Nimekuja nao. Ah. Okay. Kumbe nilikuwa nafikiria ni kutoka hapa ni rumors. Wako ndani tayari. Wamefika. Yes. Wamejaja. Wamejaja. Wangapi? Tuko karibu 20. Wewe. Wewe. 20 na ngapi? X bado sambaza itakitosha. Sasa mmefanya wengine hao tuwafukuza nje. Siondoki. Itasimama hapo kando. Niko kumachi leo. Nataka kujua kwa kama umekunywa breakfast. La muhimu zaidi, umekunywa breakfast. Tayari tumekaribishwa hapo tukapewa breakfast. Okay. Nzito sana. Nilifikiria mmekuja tu kwa njaa. Mnakuja kuimba na njaa. Tumeshiba tayari. Umeshiba. Kwa hivyo mkini kuharibu mitambo. Kwa sauti nzuri nzuri si kwa mama baya. Yes. Otherwise kwaya wako namna gani? Tuko vizuri tu. Gangari. Kazi ya Mungu yaendelee. Wewe pia unaimba? Nasikia. Wewe pia ni mwimbaji? Unaimba sauti gani? Sauti ya 4 na 3. Eish. Oh, tena na bass. Bass. Ah. Napendeza sana. Ningependa kujaribu. Hapo kwa bass. Utanipatia challenge, tuende kwa bass. Hapo kwa bass. Tuende kwa bass. Na ikiwa nitahitimu muda utafika unialike. Naweza kupata line moja ya wimbo moja ambao wanaimba wana Bereans. Wimbo gani? Totige. Mimi nataka Totige. Mimi nataka nimwamini. Lakini Totige ilikuwa ni wimbo wa kwanza uliimbwa. Totige uliimbwa. Totige ni wimbo ambao mimi upenda sana, by the way, kwa sababu pia inanizungumzia kwa kilugha. Ni wimbo ambao unazungumza kwa lugha ambayo mimi naifahamu. Lugha ya si tu ya mama na baba pia. Alafu bila shaka ni wimbo ambao wakati wote pia wasikilizaji wanapenda. Na unasema kama tuache fitina na masijuma sengenyo. Sasa kuna pale ambapo unasema totige. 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 Lakini ingawa najua kwamba ilimbwa na watu wa sita wakati labda kwa ilikuwa inaanzishwa. Hamna, watu kwa wengi. Ah, mlikuwa wengi? Tulikuwa shaka. So unaifahamu? Najaribu kutetea lakini unasema kwamba unaifahamu. Basi ameamua. Totige. Sio kuamua kwamba ninaimba saizi. Eh. Na kudhibitisha kwamba nilikuwepo. Wakati huo. Anyway, mimi nitakuwa hapa ndani na ningependa pia wimbo huo. Bwana Bramwell, nataka wajamaa wakija ndani ya studio. Hii kata Totige ya kwanza. Kama nafasi itanikosea kabisa, nisikie kwanza. Hata mimi. Hata mimi kuna request. Way, anasama bora nikuje niimbe. Hata mimi kuna request. There. Lakini tukienda kwa niko na request. Mimi lazima waniimbe ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu. Kwanza kuna mali mtu fulani ana solo. Je, yawezekana kuishi? Yawezekana. Ni ana solo. Ni wewe ama nani? Niende ana solo. Ni wewe. Hapo ndio nataka. Huenda sijui kwa nini. Haya, tufanye hivi. Kama ilivyo the story, siku ya Ijumaa tuna vita za ndimi. Huyu jamaa anatoka kwa Bereans. Unajua ni mwimbaji, lakini tunapatia pia kita za ndimi. Umejileta kwa kichinjio. Sisikitiki wala sitikisiki. Najua baadaye mtakao mnaimba. Lakini bado tu nikukaribisha. Tunakaribisha tu. Sisikitiki wala sitikisiki. Sitikisiki wala? Sisikitiki wala sitikisiki. Sikitiki wala sitikisiki. Angalia mmeshinda hawa. Angalia hawa. Imagine once na ashashika. Tunafunga kipindi, mnatoka. Wacha Bereans waingie. Unaona tunaanza. Wacha mapema. Tuende kwa ya pili. The shells she sells are seashells. The shells she sells are seashells. Angalia. Huwa na kibaji. Wacha tufanye hivi. Wacha hawa kama nimba sauti. Unajua ni mwimbaji. Ni mwimbaji. Ngoja. Sasa amezoea kupeleka hizi maneno haraka haraka. What's the difference? Ana hiyo sauti. Amezoea. Ana sauti. Amezoea kusema vitu haraka haraka. Kama umezoea. Anyway, tunangojea sana, tunasubiri sana wana Bereans, wamesubiriwa sana. Wasikilizaji wanasema jamani hawabanduki. Wameketi tangia saa 1 hadi saa 7. Hawatoki. Wanasema wamecharge simu, wamecharge radio zao. Wale ambao wanatumia za kuchajiwa. Zile za battery wamenua mpya. Wale wa simu wamecharge kabisa. Hawabanduki. Naam. Wakikisha kwamba wamefika. Mko tayari? Tayari, tuko tayari. Sauti zote. Bass tena. Wote wapo. Haya. YouTube itakuwa ni Baraton FM.
Facebook, leo itakuwa na shida, lakini nafikiri Mr. X pale kwenye Facebook atakuwa anapeperusha moja kwa moja, na bila shaka nyimbo zao pia mtakuwa mnazisikia kwa moja kwa moja. Pia watakuwa na imba a cappella. Nafikiri bwana Bramwell pia watakuwa natuimbia a cappella, yani bila instrumental. Kama si, kama hao ni fake Bereans, tutakuwa tunajua leo hii kwa sababu kwa sababu microphone itakuwa idanganyi. Yes. Unasikia mtu anakula mdomo. Anyway, wasikilizaji wanawapenda sana na wanawasubiri bila sana. Saa 4 najua mtakuwa mnaingia. Bila shaka nitakuruhusu uende pia uzidi kupata hiyo chai ambayo mpatiwa kule nje. Ni kahawa ama ni uji? Mmepatia nini pale nje? Ile sharubati yangu mmewapatia kwanza. Mursik. Mursik mnaribu. Wanyanganya tafadhali. Unajua mursik sauti zitapotea. Mtaribu sauti. Mnaribu bana. Mpate sharubati ya ndizi. Ama kabeji. Asante sana bana. Tukua na wakaribisha baada ya baadaye. Asante sana. Mkuje kutesa anga kwenye kipindi, kwenye radio hii, kwenye kipindi cha Mwangaza. Asante. Asante sana. Aya. Fanya hivi. Kwa sababu ya anaona bado unakimbia pia. Kuna jambo moja. Tuseme kwa tunataka kujua kama kuna wale ambao wanafahamu Biblia kidogo. Watupigie simu, watuambie. Nitakwenda swali moja rahisi sana, nione kama unajua Biblia. Wachungaji tafadhali msipige simu. Wachungaji tafadhali, wewe kama unajua nyamaza. Wachungaji tafadhali, tunaomba msipige simu kwa dakika chache ambazo zimesalia. Pastors, wachungaji, msipige simu. Judas alimsaliti Yesu mara ngapi? Upatie simu, nambari ya simu 0769588096 na nambari mbadala ni 0735503149. Nambari yetu ya SMS Sebeji. Yes. Mtu anaweza sema pia pale, si ndio? Yes. 0769 224 0330. Yes.